Hadi mimi nimesikia tufununu hadi hadi mtaa Maeria kuna masani kivaa mangolo nitembee. Unasikia gadu watu wamesema ndio yule kijana wa Anji. Sawa. Yeye nimesikia na watu wengi hata tunafanana na Boudros. Cheki, inade tu kuambia. Cheki, mimi sifanani na Boudros tafadhali. Boudros ndio anafanana mimi, unaona? Yeye ndio anafanana na mimi, si mimi nafanana na yeye. Unajua yeye ni kama mlaningora jo, unaona? Yeye ndio anafanana na mimi. Yeah. Walai. Ngoja. Unaona wewe unafanana na okay, Boudros anafanana na wewe. Yeye ndio anafanana na mimi, si mimi nafanana na yeye, unaona? Eh, ni watu wache ku confuse. Unaona? Mbona unaonelea ni kama wewe unafanana ni okay. Yeye ndio anafanana na wewe sio? Mbona unaonelea ni kama Boudros ndio anafanana na wewe sana? Unajua Boudros? Yeye ni jua shaji ngajina, unaona? Ni kama sasa yeye ni mbengoma, ibiwe na msanii mkubwa, aitoe mbele yangu. Ni ngumu mimi niseme aliniibia. Jua redi ya shaji ngaji. Ni ngumu convince hadi wasenye ule msii.